Safari ya kuelekea Ahero Bahati katika kaunti ya Nakuru ilituchukua muda wa masaa mawili na nusu. Lengo letu kuu ikiwa ni kumtembelea Anu Wanjiko almaarufu fundi wa viatu ambaye habari zake zimesheheni kona zote za ulimwengu. Katika eneo la Ahero tunapatana na Anu wa umri wa miaka 13 akiwa kazini ili kutafuta riziki ya kila siku. Na umati mkubwa wa watu unatuzingira na kushabikia ziara yetu, wengi wakiwa na hamu ya kujua kinachojiri. Bila kupoteza wakati tunafululiza mwendo moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina An, ambapo tunaungana na mamake Zipora Wamboi, na kwa moyo mkunjufu akiwa na furaha isiyo na kifani anatupokea na kutukaribisha chumbani. Hata ingawa An amekuwa akitia bidii za mchwa kazini mwake, amekumbana na changamoto sio haba, huku wengi wakimkejeli na wengine hata kukataa kumlipa hela zake, jambo ambalo limekuwa donda kuu moyoni mwake. Siku moja nilikuwa pale hapo chini ya mti siko nimejengiwa nyumba. Mama mmoja akakuja akaniambia, "Je, unajua si vizuri mtoto kama wewe na uko shule akishona viatu?" Akatoka akaenda na akaniambia nikirudi nisikupate hapa. Ilikuwa masaa ya jioni. Nikafunga kazi mapema ndio asinipate hapo. Hiyo kitu nilisikia uchungu. Nilisikia uchungu sana. Kuna wengine wanakataa kunilipa, kuna mmoja nilimshonea viatu na ilikuwa 100, akakataa kunilipa, akaniambia nilipi. Nikaachana na yeye, nikamwambia, "Je, sasa hutanilipa na mimi nitajilipa na nini, ama ninunue shindo nyingine?" Akaniambia, "Mimi usinisumbue, niachishe shetani." Nikaachana na yeye na nikaondoka. Akieleza zaidi anasema kuwa alianza kufanya kazi ya kushona viatu akiwa na wingi wa matumaini ya siku za usoni kuwa maisha yatabadilika pia kwa wazazi wake. Hii kazi niliamua kwa sababu nilianza kushona kwa sababu masaa ingine mimi ningetaka tu kusaidia mama yangu. Hata mimi naonaga wazazi wangu wanataka tuishi maisha mazuri, lakini ni pesa wa kuwahi. Pasi na kushona viatu, An huwasaidia wazazi wake katika kazi za nyumbani ikiwa ni pamoja na kuwafuga sungura. Zipora Wamboi mamake An anatueleza kuwa mambo yamekuwa magumu sana, kwani yeye na mmewe wamekuwa wakifanya kazi ya vibarua ambavyo ni nadra kupatikana. Ninaandaa kibarua ya kufua manguo ya shamba nikipata, na hapa ni ngumu sana kupata kibarua. Hata yeye anaenda tu kibarua huko kuna makware. Ukikuja hivyo mnajua mnaona makware. Hivyo. Ni maisha tu inaendelea. Tulitaka kujua kabla ya shule kufungwa vile Ana alivyokuwa akifanya shuleni, na bila kupoteza wakati anatupeleka hadi kwa mwalimu wake Big Grace Gatonye wa shule ya msingi ya St. John Bahati, na ana haya ya kusema ikiwa ni pamoja na ushauri kwa watoto wengine. Jina langu ni Mwalimu Grace Gatonye ama Mrs. Gatonye. Nafundisha shule ya St. John's Primary Bahati, ambapo mwanafunzi Ani Wanjiko huwa anahudhuria masomo yake. Wakati tuko shuleni, Wanjiko huwa anafanya bidii kwa masomo yake, huwa ni mtoto average kwa masomo, na huwa na uhusiano mzuri na wenzake na hata walimu. Wakurugenzi wa vituo hivi wakiwakilishwa na Francis Wairura wamesema Ani mfano mwema kwa wengi. Kwa kuwa siku njema huonekana asubuhi, runinga ya Mwangaza kwa ushirikiano na kituo cha redio cha Mwangaza wa Neno FM vimechukua jukumu la kusimamia masomo ya Ani Wanjiko shule zitakapofunguliwa kuanzia masomo ya msingi hadi atakapohitimisha masomo yake. Na kusema kweli tumeweza kuleta tumaini kwa hii familia, kwa sababu sasa mtoto huyu ambaye amekuwa kishona viatu amepitia masaibu mengi, amepitia changamoto nyingi, lakini Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM, wakati ambapo shule zitakaporejea, wakati masomo yatakaporejea tena, tutahakikisha kwamba mtoto huyu ambaye ni An ameweza kuendelea na masomo yake mahali ambapo amebakisha. Na zaidi ya hayo, wakati ambapo atakapofika katika shule ya upili, Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM, mtoto huyu tutamlipia karo yote ya kidato cha kwanza, ya kidato cha pili, kidato cha tatu, na zaidi ya hayo hadi kidato cha nne, na kuhakikisha kwamba ameweza kusonga mbele na masomo yake.
Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving tumerejelea huduma zetu, na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, class B ambazo ni gari ndogo, class C hizi ni gari za kubebea mizigo, na class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals, na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu, na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya kisasa, yani digital driving license. Jisajili leo upate 20% discount. Tutembelee katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, orofa ya 5. Simu ni 0703-164-003, 0703-164-003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence. Ana akisema kuwa atatia bidii masomoni ili kuweza kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari. Nimesema ni asante kusikia nimesimamia masomo yangu yote shule, watu wakirudi baka mali nitasikia masomo yangu imeishia, na Mungu awabarikie. Hata nikitaka kufanya PhD nikikuwa mkubwa, ninataka kukua mtu wa kuhesabu pesa ama daktari. Familia ya Ann wakiongozwa na babake Samuel Kemani wamepongeza wasimamizi wa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM kwa ukarimu wao na kujitolea kuimarisha maisha ya mwanao. Jina langu ni Samuel Kemani, na mimi ndiye mtoto, ndiye mzazi wa huyu mtoto Ann, na ninashukuru sana kwa sababu kuna ndoto alikuwa nayo na imetimika. Kwa sababu yeye aliniahidi kwa siku moja ataniweka vile ya stahiri, na bila shaka nimeona ndoto yake imetimia. Pia mimi naweza washukuru sana watu wa Mwangaza TV kwa sababu wameweza kunitembelea kwangu na zawadi tele, na bila shaka wameniahidi kwamba watasomesha mtoto wangu hadi pale pote atakapotaka. Kwa vile nataka kumshukuru mwenye amesimamia his station, kwa sababu bila shaka yeye nimeona kama ni malaika ametumwa na Mungu, kwani hayo mambo ananiambiaga anataka kusoma, lakini natia tu namuonyesha tu atasoma, lakini Mungu amefanya hilo jambo na litaweza kutimika. Kwa vile nawashukuru, Mungu awabariki na station iweze hata kwenda mbali zaidi. Mwangaza TV nimeiambia Mungu ibariki sana na iweze kuendelea. Mimi nimefurahia sana sana. Nimesema wabarikiwe sana. Sijui naweza sema nini nikio kwa Mwangaza TV. Sijui naweza sema nini. Mimi nimesikia tu kufurahia tu. Nataka kushukuru Mwangaza TV kwa sababu wamegudua Wanjiku wako na kipawa, na wamekuwa marafiki wema, wamekuja kumshikiria. Asanti kwa sababu ya usaidizi wenu, kwa vile sasa mumeamua na mmejitolea kumsaidia Wanjiku asome masomo yake paka kumlipia na kugharamia kila kitu mpaka amalize na afikie pahali ambapo angependa kufikia. Nasema ni asanti kwa sababu hakuna mtu ameshawahi kuja anasema hata kama atanilipia shule hata kama nitamoja, nikiona zile mashida nimekuwa nikipitia baka class 8,
mimi nasema Mwangaza TV Mungu aibariki na aiongezee watu wengi sana na wapate pesa mingi ya kusaidia watu wengine kama sisi venye wametusaidia. Sasa nasikia ati maisha yangu imebadilika. Sitaendelea kushona viatu. Nitaanza maisha mazuri. Mungu abariki Mwangaza TV. Chanda chema huvishwa pete. Na kwa anu Wanjiku mambo yatabadilika. Nikiripotia Mwangaza TV, mimi ni Margaret Campbell.